si moja, jesi najbolja, lutka si moja. Za mene rođena, a za tebe ja, ti si moja, zvezda što sja. Ti si moja, zvezda što sja. Za mene rođena, a za tebe ja, ti si moja, zvezda što sja. Ti si moja, zvezda što sja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi ni mzazi wa Rashma Abubakari Muhammedi. Mimi ni Abubakari Muhammedi, mzazi wa Rashma. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutaka kuwapa nasaha ya ndoa vijana wangu ambao nimewafundisha ndoa leo, wakavumiliane kwa shida na raha. Kwa maana masuala ya ndoa si ya lele mama. Swala la ndoa linahitaji hesabu katika maisha. Ustahimilivu, kuvumiliana kwa shida na raha. Msione sisi wazazi wenu tumekaa muda mrefu tumevumiliana mpaka tumewazaa nyinyi, mpaka mmefikia wakati huu, mpaka na nyinyi mnakuja kuanza maisha yenu mapya. Kwa hiyo tunawatakia heri katika ndoa yenu, mkakae mstamiliane, mvumiliane kwa shida na raha. Najua maisha ya ndoa yana mitihani mingi. Kwa hiyo nachowaasa mwende mkakae, mvumiliane, muhimizane dini, mfuate mambo misingi ya dini, ibada na kuhimizana mema. Kuna shida aina yoyote imetokea, inatakiwa mwe mnavumiliana, mnakaa, mnaambizana mambo ya maana. Sio kila dakika mbili rudi nyumbani, dakika mbili ngumi, dakika mbili mateke, dakika mbili sijui nini. Hapana. Kae mstamiliane kama tulivyostamiliana sisi wazazi wenu. Kwa bwana, mimi nimekabidhi binti yangu, mwende mkaishi kwa wema, mkae kwa wema na mstamiliane. Kikubwa ni kuhimizana ibada. Mwanamke ahimize ibada, mwanaume kufuate, na mwanaume amuhimize mtu wake ibada. Sina mengi. Moja kraljica, jesi najbolja, lutka si moja, jesi najbolja, lutka si moja. Mwanangu Ismaili, mimi napenda kukupa wosia mkubwa. Ndoa umeshaipata, ile ndoa ni ndoa kweli. Yule mama ni mtu mvumilivu anavyoonekana, kwa sababu nimekaa naye muda wa miezi 6 hii. Kwa kweli nimeshukuru sana, umeoa, na kitu cha msingi ninachokupahusia mwanangu ni kufunga. Najua mzee wangu. Mama tayari umeshampata vizuri tu, tumeshaoa. La msingi wewe umuhimiza mama mambo ya Mungu. Nimekuowesha hivyo ili kwamba mama akupikie futari. Mimi na marehemu mama yako nilikaa miaka mingi, karibu 25. Nimekaa vizuri bila kugombana,
pasipokuwa na wasiwasi mpaka Mungu amemhitaji. Basi nashukuru sana mwanangu, uamuzi uliotumia, na mimi nimefurahia sana. Mimi ni baba yako. Sawa, ninakupa wosia kukaa na mama. Sawa? Ramadhani ni muhimu mwanangu. Unapozingatia Ramadhani ni muhimu kumuumiza la mama. Mwanangu, kaka yako umeshamuona. Haya mwanangu, na wewe nakutakia heri, tafuta kwako ili ufunge. Nitafunga na mama ukimpata unafunga vizuri. Ramadhani ni muhimu. Kwenda msikitini, kwenda kuswali, mfundishe vizuri endapo utabahatika. Lakini kwa umri wako wewe kuswali ni lazima. Kufunga Ramadhani ni lazima. Baba ile unasikia. Na mimi nategemea mwaka unaokuja au ndio nifanyie. Sawa sawa. Na mimi sina wasiwasi mwanangu, kama ni hela ya kuoa tu. Usiwe na wasiwasi. Alafu isitoshe nitamwomba ustazi yule aliyekufundisha ndoa awaiteni kila siku, mtaenda kujifundisha mambo mengi yale usubiri. Ramadhani ndio kitu cha muhimu ambacho nimekuomba. Ramadhani na mama ni lazima kufunga. Sio kupita tu kwenye magari, sio kwenda huko leo na michepuko. Ugomvi sitaki mimi. Niliachana na mama yako mwaka amenichukua Mwenyezi Mungu kwa wema kabisa. Bila tatizo la aina lolote, Mwenyezi Mungu ampenda kwa sababu tumaka sababu Mwenyezi Mungu akipenda kama jinsi. Lakini tunaishi vizuri, tutafanya vizuri Ramadhani kama funga wote. Msikitini wote tunatembea kama kumbi sisi. Kwa hiyo nakuomba tu tafadhali sana. Asante sana. Na mimi nakuombea heri ndoa ikae salama. Asante zapa. Salama. Ndio. Karibu shemeji. Nashukuru. Vipi kwema lakini? Wema, vipi huko kwenu? Safi. Huyu jamaa yupo? Bado katoka kidogo. Katoka Sasa ni vyema katoka. Ndio. Hivi unafahamu kwamba mimi ndio nitakuwa nikuoe wewe? Sifahamu. Acha jamaa kanipiga na kitu kizito. Kwa nini? Yaani mimi nitegemea ndo nilikuwa mshenga mimi kuja kukuoa wewe. Ndio. Sasa bwana, basi na taarifa hizo mimi. Ndio mimi nakupa sasa. Yaani elewa hivyo, jamaa kwanza yeye hakupendi. Sasa jamani, shemu angekuwa anipendi angenioa. Mimi nimeshaolewa shemu. Jamani, sawa kuolewa sio tatizo. Kwani ukiolewa ndio vitu vingine jamani, mtu aache mama siara. Kwani ukiolewa ndo nakuaje? Siwezi kufanya hivyo. Ukiolewa unashindwa kusema bwana nimekukubalia. Unashindwa? Mimi siwezi. Hem, jaribu kusema nimekukubalia. Hapana, siwezi kabisa. Yaani sema siwezi. Siwezi. Sema nimekukubalia. No. Bwana acha bwana masiara. Siwezi bwana, shemeji yangu, wewe ni rafiki yake mume wangu. Kwa nini unakuwa una tabia kama hiyo? Shida ni kwamba yeye kwa nini anakuwa tabia kama zile? Kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuwa nikuoe wewe. Kwa sababu wewe hujawahi kufika nyumbani. Au kitu kimoja tufanye hivi. Kwani leo futari na futuria wapi? Hapa nyumbani. Mimi nataka nikutoe kwa futuri sehemu moja nzuri. Hapana, hicho kitu nakiwezekana. Naam shehe wangu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Khairi. Ndio baba. Mzima? Mzima. Habari za siku nyingi? Namshukuru Mungu. Naona umependeza na vazi lako bwana. Shehe. Ndio. Mbona hivi? Hamna, nilikuwa naelekea umesikia? Mbona hujampa kiti akae? Jamaa mimi naenda. Mbona haraka hivyo? Ukafika tena unaenda. Usijali kwa sababu nilikuwa na wahi hapa mara moja, kuna mtu kanipigia simu hapa, akatuma na message hii hapa, umeona? Kuna mtu kanipigia simu hapa sasa hivi, kwa hiyo inabidi kidogo ni wahi. Unajua tena sasa hivi ukiangalia vimvua hivi vinaweza ikaniangukia njiani bwana. Usijali bwana, tuko pamoja. Napita tu unaondoka. Usijali, tuko pamoja bwana. Sio nakosea? Hamna bwana. Shehe. Tamwa Yesu.
Mwando. Leo nipe na nyongeza bwana. Niongeza usijali. Nyodo mwetu wa kila siku tena niongeza ikosekane ya. Niongeza uhakika. Subiri hapa kwanza ni search hapa. Uniwekee na nyimbo ya Rose Mwando. Alafu niwekee na ile ya Samuel Kweli Kisiki. Alafu niwekee na niliu tulipakue na Rose Mwando. Kuna nyimbo nyingine Ibra alitoa kali inaitwa Mapenzi. Nyimbo nzuri sana hiyo. Mimi mwenyewe napenda sana kuisikiliza. Niwekee. Inaitwa Mapenzi. Nyimbo yani safi sana. Sio siri yani. Vizuri kama hivi. Vipi mama? Ndiye. Swali vipi? Kama kawaida. Safi. Naona uko na mtoto mzuri hapa. Mashallah, unajua Mwenyezi Mungu anafanya yake. Kweli bwana. Ukiona kidogo unatabasamu hivi. Sema mwezi wa Ramadhani huko hapa? Ni kweli huu mwezi mtukufu. Ndio. Vipi bibi? Safi. Za wewe? Niko poa. Naona umependeza. Mapiko nini? Naweza nikakuzidi wewe? Hapana, mimi sijapendeza bwana. Acha mambo yako bwana. Kwa hivyo vipi nimenoga Wewe umependeza. Wewe. Kweli? Ndio bwana. Bwana wewe. Kuna movie ya nanili ya huyu Rambo. Ile ya mwaka 2008 unaikumbuka? Huko nikiwa namsalimia nammalizia wewe bibi. Sawa, usijali. Yako poa. Nyumbani uko poa. Uko poa kabisa. Sijui wewe uko poa. Mimi namshukuru Mungu muda mrefu. Kweli hatujaonana siku nyingi sana. Ndio, na umezidi kuwa mrembo mwenyewe. Asante. Ndio. Na mdogo wako jambo? Jambo. Yupo Yupo. Mtundu ule. Mama Mungu anakimbizana wewe juzi nini Kweli. Bwana. Sasa hivi ametulia. Ni kweli. Mwezi wa Ramadhani umeingia huu bwana. Kweli. Sema mwenyewe nilikuwa nahitaji kuoa. Ulikuwa unahitaji kuoa? Baba shehe wangu naona tayari. Tayari? Okay, sijali. Tayari. Kwa hiyo anaitali? Tayari. Bado sijaolewa. Jambo zuri sana jambo. Unajua mimi mwenyewe bado sijaoa. Na wewe kumbe bado hujaoa? Bado kabisa. Unaona mtakuwa nimeoa kweli? Fanya mpango wewe bwana. Usijali. Mimi nataka kuoa lakini sasa yule mtu anataka kumuoa, sijui atakubali. Kwa nini akukatae? Samboni kama hawezi jamani, ndio. Kweli. Sasa sikia, kwa hiyo hawezi kukataa kabisa? Hawezi kukataa. Sasa ukataaje bwana? Sasa mbona anijibu tuone. Yuko wapi sasa? Kwa nini nimekaa na nani bwana? Kwani jamani, mbona sijakuelewa yani? Kwani unamaanisha mimi au? Wewe unamaanisha wewe? Kweli serious, mimi nakupenda muda mrefu sana, muda mrefu. Hapa yenyewe imekuwa kama Mungu tukutana na wewe. Kweli? Ni kweli kabisa. Sasa jamani, japo mimi sijaolewa lakini kama unanipenda, tunaweza tukafunga ndoa. Ni kweli mwenyewe na imani tutafunga ndoa. Nilikuwa na imani, nilikuwa na wataota usiku hivi tunafunga ndoa. Sasa nimekutana na wewe leo hapa nikasema yaani Mungu. Hamna, mimi sio muongo, Mungu mwenyewe ashahidi. Hujaacha tu Hapana, mimi nimetulia sana. Yaani katika watoto wa yule mzee wetu peke yangu mimi ndio nimetulia. Wewe ndio umetulia? Kabisa nimetulia sana. Hivyo tu nilikuwa nakusubiri wewe tu nikutane na wewe nikutamkie kwamba nataka kukuoa, lakini muda mrefu nilikuwa shaoa. Sasa kwa nini hujanifuata nyumbani? Yaani hujaja nyumbani kujitambulisha, posa nini? Mshenga, sisi tuje nikamlia tu si bwana. Si unajua tena. Kweli. Kwa hiyo sasa vipi sasa? Nini? Kuhusu ile jambo nakwambia. Sasa sikia. Mungu niache hapa kidogo, mimi naandika namba yako kwanza. Jamani. Andika namba yako tutawasiliana. Kuandikia namba. Sianze kunipigia usiku. Hapana bwana. Bwana, wewe ushamaliza tena. Sawa. Abu Studio. Hapa ndo ofisi kubwa. Safi sana. Ofisi kubwa ya Abu Studio. Yaani mtaa mzima unamjua Abu Studio. Kweli? Wewe nao unapenda kujisifia. Mimi ndo nakwambia. Jamani. Yaani bosi wangu yuko vibaya, yaani yuko vizuri. Kweli naona. Wewe unaona mpaka mimi nilikujaga kibao. Bwana mimi naenda. Sawa. Poa. Haina shida. Bwana salimia nyumbani bwana. Hamna shida. Tupo. Haya. Sasa wangu mimi nikiwa na nilia hata vinyumba vile vitatu hapo hivi. Nikuongezeshe wangu. Maana muda mrefu kweli sijakuongezea. Wewe acha. Sawa. Usiwaze. Bismillahirrahmanirrahim.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يعوز على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Naongea na wewe shehe wangu. Ni kitu gani unaangalia? Kitu gani unaangalia? Sinaangalia video hii. Sasa hii video na mwezi mtukufu ni vipi hapo? Mwezi mtukufu wa Ramadhani na hii video vipi? Sijaelewa kwanza mwezi mtukufu na hii video inaingilia nani? Namaanisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani na hii video havina uhusiano, kwamba hii ni video chafu unayoangalia. Mbona vinahusiana na angalia ndani ya mwezi wa Ramadhani? Unaangalia ile video ya porno. Na imewezekana si hivi naona? Kasikia nikwambie sasa. Unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu sisi tunasoma Qur'an. Alafu mwenzetu uko busy unapoteza muda kwenye video hizo chafu. Ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa sababu maandiko au mafunzo ya dini ya Kiislamu yanasema au unajisahaulisha shehe. Sasa sikia nikwambie shehe wangu. Sasa kwa vile wewe ni unakaidi maandiko ya Mwenyezi Mungu na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu wewe unafanya vitu vya ajabu. Kipindi hiki ni cha kusoma Qur'ani na kufanya ibada. Hivi hakuna hisia yoyote unaoipata kuhusu hili? Sasa labda nguzo moja. Hivi na wewe mimi ninapofanya hivyo wewe upate hisia yoyote, ujihisi hisia yoyote kama wewe ulivyoniuliza hilo swali. Maana mimi naangalia vitu vizuri hapa Kama hivi unavyoona shehe wewe mwenyewe unaona. Umeona? Kama hivi. Wewe upate hisia yoyote kwenye upuzi wako unaofanya. Hivi brother, umelelewa katika mazingira ya dini. Si tunakuona unaenda madrasa, unarudi. Labda ngombe kitu kimoja. Sawa? Cha kwanza, mimi waga sihitaji kufuatiliwa na watoto. Cha pili, nyinyi hamwezi kunielewesha kitu chochote, nyinyi wawili. Alafu naona mna kazi za kufanya. Maana au ndo mmefika vipengele vigumu, leteni niwasaidie bwana. Sura gani nimefika mimi siwezi kusoma, mimi nakusaidia vizuri tu. Mimi sijashindwa nikakufuata bwana yeye nisaidie ndugu yangu au Roger nisaidie. Mimi nimekaa kimya. Sasa nyinyi kama mmewashinda bwana, tufundishe mimi nawafundisha. Basi shehe wangu, mimi naona bora sisi twende masjid. Maana muda ndio huu ushafika. Bila shaka na sisi karibu. Eti. Asalamu alaykum. Mama. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Wema. Ndio mama, naona muda wa masjid sasa. Sawa, wewe kwenda? Inshallah. Sawa. Asante. Basi bwana Juma. Naam. Twende masjid alafu. Haya. Wewe. Ushindi mwanangu. Uhakika. Peazi. Mwanangu hapa sina kutosha. Mwanangu sije kanitia hasara mwanangu. Pamoja sana bwana. Bwana. Waalaikum salaam. Lashma. Mambo vipi? Upo? Habari za siku 2 3? Nzuri. Bwana hongera sana. Asante. Maana niona mambo yako mazuri sana. Ndio. Sasa hizo kweli. Parachichi naona unanilia pesa mazuri. Haya mazuri sana bwana. Yaani haya hapa unaweza tu kara hivi hivi hata kumenya. 200 tu hapo. Ngapi moja tu? Moja itakutosha kweli? Inatosha. Naona saizi mambo mazuri bwana. Mshikaji si lazima jitahidi. Na hii ngapi moja tu? Moja. Hakuna ndizi hizi shilingi ngapi? Ndizi bwana hapo 200 hapo. Bwana hizi nzuri. Hizi ndizi bwana zimetoka Bukoba huko. Hizi ndizi sio poa hapo. Kingine hapo bibi. Karoti pia nataka. Karoti. Lazima futari bwana. Ngapi karoti? Bwana uona mapenzi ya dhati mbona tunachukua 2 tu? Tupo wawili. Lakini nataka mnaongeza hata moja ni unajua Zinatosha hizi. Hapa na hii hapa. Hii hapa moja. Sasa mbona moja tu itakutosha ndugu yangu? Mimi napenda 100. Au ndio hivyo kama mambo ya apple. Moja na ngata mingine na ngata. Tarisha. Nakubali bwana. Kingine nini? Hapa lazima futari bwana. Unataka unampikia mshikaji wewe nenefu. Masa hizi yako ameshakonda bwana. Amekuwa kama zile njiti. Unaweza wekaga huko. Changamka basi jamani. Mbona maneno mengi? Limau si lazima unaweka. Unapaka viazi. Viazi okay. Sawa. Hapa viazi na karoti si ndio hivyo? Bwana na karoti hapa lazima niweke.
Mwagile kwanza moyo bwana. Mambo mengi si unajua? Kaka wewe una mambo mengi. Unanichelewesha mimi. Mwagile moyo mara moja bibi. Bwana. Hapa kwa church napata bana na wewe bwana nipaga hela nyingi. Tangu umeuza. Bana saizi hali ngumu ndugu yangu acha. Zile zenyewe ima. Mmependeza? Ndio hivyo. Mbona mpo wawili leo? Mwenzenu yuko wapi? Bwana yule kijana ana changamoto. Tatizo nini? Yaani kaka yetu kiufupi amebadilika kabisa. Yaani sio yule kabisa wa hapo zamani. Yaani dini ameiacha kabisa. Kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vitu anavyofanya ni vya ajabu tena vya tofauti kabisa. Yaani hapendi kabisa mambo ya kwenda kuswali wala Ramadhani hataki kufunga. Yaani umwambie kitu kuhusu si kufunga si nini hataki kabisa. Leo namkuta na mwanamke huyu, kesho namkuta na mwanamke huyu. Yaani bora hata hivi tumekutana na wewe mzee wangu. Labda tunaweza ukaenda hata kumuelewesha, anaweza hata kukuelewa kidogo. Nashukuru vijana sana. Maana sisi tumeongea naye sana lakini anashindikana kabisa. Na niseme kitu kimoja mzee wangu. Sio tu jamii kwa ujumla imemshindwa, familia nyumbani. Kila mmoja yani amekuwa ni chachu sugu. Kama hivi umeona sisi tunatoka masjidi. Sawa? Tunatoka kuswali. Safi kabisa. Tulikubaliana twende. Lakini yeye mwenzetu sasa hivi usikute yuko ba. Yuko ba. Wao wanaita siku hizi vijana siku hizi kumwagilia moyo. Sasa Muislamu, mtoto wa Kiislamu na pombe mwezi huu tukufu wa Ramadhani. Haiwezekani. Yaani mzee wangu siwe blaza kawaji. Yaani lakini hapo siku unaweza ukapata muda kidogo tukaanza tukaelekea maana hilo wala tusiwapeni shida. Sasa niwaambieni kitu kimoja. Huyo bwana asiyotaka kuswali dawa yake ipo. Huu ni mwezi mtukufu. Kufunga ni muhimu. Kuswali ni muhimu. Vijana nawapeni pongezi kabisa. Kwanza mmependeza na dini imewakubali. Sasa naomba mwambie hivi. Yule baba mzee anawahitajini ili kwamba nimpe dawa aanze kuswali. Aanze kufunga Ramadhani. Huu mwezi ni mtukufu. Unajua mzee kamuhusia kampiga dawa, sawa? Lakini bado kaka kama mtu na mzazi wake, kama kijana wake, kamuhusia vitu vingi, lakini kijana bado hajabadilika kabisa. Yuko pale. Gia ndo. Yaani unaona ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio. Kipindi cha nyuma kabla huu mwezi kidogo alikuwa nini? Alikuwa afadhali. Lakini sasa hivi maradufu imeongezeka zaidi ya pale. Moto umeongezeka sasa hivi anafanya vitu vya ajabu. Wake za watu anapita nao. Wadada barabarani anapita nao. Yaani yeye wanawake wa baa anapita nao. Pombe si sigara. Ni mambo ya ajabu mpaka anatutia aibu. Hebu jitahidini siku moja mniambie nije saa ngapi nyumbani ili kwamba nimpe maneno yale yanayobidi. Lakini mzee wangu hatuwezi kama una nafasi lakini hatuwezi kutoka wote tukamfuata maana yupo kwa kipabu chapo, labda uweze hata ukaenda kuongea naye kwa sasa hivi hata dakika 2-3. Sasa swala la kwenda ili naomba kwa wakati mwingine. Kwa sababu kama unajua mama anatuhitaji nyumbani. Sawa. Tukienda tena huyu atatupotezea muda. Hiyo kazi niachieni mimi. Basi wewe haina shida mzee. Niachieni mimi. Huyu nitakutana naye tu. Na ikibidi naweza nikafika pale nikapita nikamwomba lakini hapa atakuwa ameshaharibikiwa kichwa chake. Hapana. Nitanitafuta kwa muda mzuri. Iko hivi. Wewe ukienda pale wewe pombe tayari zipo kichwani. Ndio. Tutagombana. Nishajua. Yule nitakiwa tumkute tayari hana pombe kichwani. Yuko vizuri. Basi asanteni sana. Haina shida mzee. Asanteni sana. Vijana kazi njema. Kufunga Ramadhani ni muhimu sana. Asante sana. Mama, mimi umekula mboga, leo tumemaliza, watoto wanakula nini sasa? Mimi
nahangaika na tafuta hela na kukuta hela, wanataka kwenda swali masela hawawezi, wanatakiwa waambie, wamjue nani Mungu, waambie wamjue nani Mungu. Hii dhahabu, hii sio dhahabu. Hii chakula hii. Bana. Nenda kwa Abu studio pale, mwambie kuwekea nyanya za 300. Aweke nyanya za 300 hapo, alafu nenda pale kwa Benja dukani, mwambie kurushie nyimbo za Harmonize. Alafu nenda pale saluni Mahenge pale, sawa? Kaambiwa kupikia chakula kizuri ile, maana ni ile kefteli nzuri. Na kuona kwa video call, na kuona baba. Na kuona vizuri. Wewe ni mwizi wa simu yangu. Wewe ni mwizi. Hapana. Niache. Mimi sio mwizi. Wewe unatoka. Wewe. Naomba unisikilize kwanza. Kumbe Maria. Ndo mimi Maria. Wewe nakujua ulimuua mwenzako. Hamna jamani. Wewe nenda wewe. Naomba nisikilize. Nenda. Piga. Jamani. Toka. Nisikilize. Piga, toka. Toka. Jamani. Toka. Wachawi mnakuja kuniwangia kwangu. Mchana jua linawaka. Ona jua linawaka. Ona. Mnawanga. Toka. Toka mwizi, ona ni gesi. Toka. Jamani. Wacha niwaone. Nini shida? Hebu tulie kwanza, tulie. Una shida gani? Chukule. Ndio yale tulikuwa tunaongelea. Na mguu vipi? Nimeumia. Pole sana. Asante. Kwa hiyo, dampo wapi? Huku. Hebu twende afanye haraka. Akimbia. Male mkubwa huyu. Mwangalie kwa darubini. Njoo. Kumbe mtoto. Yaani basi umefikia hatua hiyo? Astaghfirullah. Njoo Wewe tuligombana shoga yako huyu kabisa, mimi nikasema nitawapa talaka jana. Jamani sio hivyo jamani. Mmekuja mnataka kunichamba. Wewe na bagashi yako kama ganda la ndimu. Wewe mwantumu bwana, acha wewe. Anaijua hiyo. Tulia hapo. Wewe. Acha bwana, acha. Jamani njoo. Unataka kuniua nyinyi wanawake? Nakupa hela ya mboga. Nakupa kila kitu, nataka kuniua. Wadogo zako jamani. Wewe wadogo zangu siwajui. Bwana. Kwa maana ndo kama hivyo. Yule mshikaji mwanangu, yani saizi mambo yake mwanangu
yameshakuwa often. Waingereza wanasema often. Yaani often maana yake mwanangu akili zake zimefanyaje? Zimetoka mwanangu. Maana yake kipa katoka. Kwa mwanangu maneno ndio hivyo. Saizi yani sio yeye, akili zake zimeshayayuka. Bi mkubwa wewe ulipopita hapa, tunakasema bwana vipi, mbona wewe ndugu yenu watoto wako nyuma pale wanashangilia? Watoto walikuwa wanafuata nyuma nyuma. Wanafuata nyuma nyuma wanasema goli kipa ametoka. Nikasema kabisa chizi mwanangu wao. Unaona tutania cha. Kipa katoka mwanangu saizi hizi. Hamna. Wala si unamuelewa huyo. Hapo sikia nikwambie sawa. Hebu sikia mama. Na mbaya zaidi sasa kilichokuwa kinaniumiza mimi. Kuna huyu mdogo huyu hapa chini, huyu machinga ambaye anatembezaga haya mambo ya urembo mwanangu. Mshikaji yule pale mwanangu alikuwa na demu wake mwanangu. Alafu huyo demu wake mwanangu, mtani mguu mwanangu, toka huko chekechea mwanangu, vile vidudu mwanangu anafundishwa kuandika. Sema sijui yupo kama vile mwanangu. Wameanza pale mwanangu mahusiano mwanangu. Mpaka saizi mwanangu ndio hivyo. Sasa juzi kati sijui mwanangu yule mshikaji Ochu kapita hivi mwanangu, alipokutana yule demu mwanangu Ochu sijui ndio alikuwa amepiga mwanangu kama ametoka kuswali. Unajua mwezi huu mwanangu mtukufu. Sasa yule demu kabisa hivyo muona akajua kwamba mshikaji kabisa yani hanaga nini? Hanaga dhambi. Unaona bana? Mara ghafla akapiga squaga mshikaji. Demu kaingia 18. Mwanangu akaenda sehemu mwanangu hivi. Unajua mwanangu machinga na jinsi walivyo mwanangu ya kuona? Wapo mwanangu kama matundu ya choki la nyumba yapo. Unaona bwana? Hata na wale watoto wazuri sasa. Kuta mwanangu pale mwanangu Ochu. Naye mwanangu mshikaji wezi amini. Kaje mwanangu bio nafika hapa mwanangu. Naomba limau. Mimi limau nataka nikana uso. Ikasema bwana limau mtu wezi kana uso. Basi mwanangu baada hapo mshikaji ndio akaanza kuniambia kilichomkuta. Kasema bwana mimi nimepita zangu hivi mwanangu kama kawaida kama Alaikum salaam. Karibu shehe. Tupeani basi mkono bwana. Maana huu mwezi mtukufu sana bwana. Naona bwana umependeza. Mambo mazuri bwana. Mambo mazuri. Nasikia mnaongea stories fulani hapa. Bwana. Tunapiga stories. Unajua bwana vijana sisi tukotesage nini? Na story bwana. Story bwana ambayo iko mezani kwa saizi. Tunazungumzia huyu ndugu yetu bwana, huyu hapo chini, huyu Ochu. Yaani maana yake unasikia? Waingereza wanasema kawa crazy. Yaani maana yake amekuwa kama kichaa. Ina maana akili zimemruka. Ndio hivyo shehe wangu. Mwenzetu ndio hivyo, nasikia kwamba mambo yake yalikuwa yaani mambo yake sio mazuri, mambo yake cha ya rangi, yani wanawake yeye pombe, mirungi, nini, yani vile vitu vya maovu ambavyo nyewe mnavikataa, yeye kwake ndio ilikuwa sehemu yake ya maisha. Alafu sasa ukimwona hivi, yani unaweza kadhani kabisa. Sikia sasa bwana. Huu ni mwezi wa Ramadhani mzuri kwao. Sawa. Mwezi tu wa Ramadhani mzuri kwao. Na ukizingatia sasa kama mambo kama haya, msikitini inabidi sasa unazingatia sana. Sasa kama mtu mwenyewe sasa kashajiharibia hivi rafiki yangu wa Mungu, sasa sikashajitendea maovu na baya. Ndio maana nakwambiaje, sambamba na hivyo unaweza kukuta bwana hata hilo inaweza kawa ni pigo la Mungu. Maana uwezo ukawa unajifanya bwana mtakatifu, kumbe mambo yako sio mazuri. Yaani kwa nje unaonekana kondoo, sawa? Kumbe ndani ni mbwa mwitu. Mwezi wa Ramadhani hautaki yani masiara hata kidogo. Roka sopa nzuri kule, kuna watu wanaitwa nyampara. Ndugu yangu wewe white. Mimi mwenyewe nyampara. Mwelekeza huyu. Unasikia? Shehe, wewe si Muislamu kabisa ustadi. Muislamu shehe. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hauruhusiwi kwanza kutembea na hivi vitu. Ni dhambi kubwa sana. Alafu kitu cha pili, mwezi mtukufu wa Ramadhani hauruhusiwi hata ukizini siku, yani mwezi wa Ramadhani ni sana umezini siku ya kiyama hivi. Mwambie huyu hapa, unasikia hilo, unalijua. Sasa mwezi wa Ramadhani huu shehe wangu. Mnanipeleka kwenda kuniua au mnanipenda kweli wewe mke wangu? Mtulia bwana. Nisitui bwana. Unaona mwanao? Kila siku nakwambia. Na kila siku namwambia. Eti ana nini? Wewe unaleta wapi bwana? Mzee wangu, mpango wapi mwezi hapo? Kaa chini. Kaa chini. Wewe ni kaka. Kaa chini. Ndio bwana. Jamani. Una nini wewe? Eti una nini? Eti una nini? Una msiba. Msiba? Wa nani? Adui kafa. Adui kafa sana. Eti nini? Mkuta wapi? Ndio bwana. Wewe mtulia basi. Niache bwana. Eti mmemtoa wapi huyu? Mzee, wewe tumemkuta majalalani. Majalalani ndio nilikuwepo kule. Kila siku tulikuwa na mkutano kule, tulikuwa na mkutano tatu tulipoje mabange si
Geneza pale tulikuwa pale tunawekea bomu tunaanza kuweka maandazi. Hebu ndani dogo. Tunafaidika wote. Nayo sasa shanza kuleta shida huko. Tunafaidika. Yaani wakati tunatoka hivi na brother tukakutana na huyu hapa dada Maria. Akaja kwa spidi sana. Umeona si wenyewe kipindi hicho tulikuwa na watu. Alikuwa na boxer huyo. Hebu tulia wewe. Tulia. Mara ghafla tu naenda tukakutana na huyu hapa dada Maria kwa kwamba akatuelekeza yupo dampo kule. Kwa hiyo sisi ndo tukafanya ima mimi na brother hapa kwenda kumchukua ndo tukakuta katika hali hapa kama unamuona. Tunaogopa. Tukaamua bwana tumchukue kule tumlete hapa nyumbani mzee wangu. Vijana nawashukuru sana. Ndio. Kwa matendo mliofanya kumleta ndugu yenu mpaka hapa. Ndiyo, na kumsaidia kule kwenye jalala. Umeelewa? Ndio mzee wangu. Dada, nakushukuru sana. Vijana mmefanya kitu kizuri sana, mimi mwenyewe nimefurahi kwa jinsi ulivyofanya. Kwanza kumuokoa ndugu yenu na kumleta hapa. Unaona? Pili, nashukuru sana kwa kunisaidia mwanangu. Nashukuru. Hebu tulia wewe. Tulia. Huyu kijana huwa kila siku namwambia, mwanangu, mtundu huyo, matendo mabaya mimi siyataki. Nenda msikitini, haendi msikitini. Anaenda kunywa pombe. Eti huyu. Unaona? Msikitini haendi, anavaa kanzu kabisa huyu akikata hivi huyo kaondoka zake. Na mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaona? Matendo anayofanya ni sawa kweli jamani? Fanya dua. Fanya dua. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu atapona. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل أعوذ برب الناس. آمين. ملك الناس. آمين. إله الناس. آمين. من شر الوسواس الخناس. آمين. الذي يوسوس في صدور الناس. آمين. من الجنة والناس. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل أعوذ برب الناس. آمين. ملك الناس. آمين. إله الناس. آمين. من شر الوسواس الخناس. آمين. الذي يوسوس في صدور الناس. آمين. من الجنة والناس. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد. آمين. الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد. آمين. ولم يكن له كفوا أحد. آمين. إن شاء الله Mwenyezi Mungu atatenda makubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu. Wabla zauti. Vipi jamani? Baba. Vipi? Safi. Mbona nipo hivi? Sisi tukuulize wewe. Wewe unatuuliza sisi tukuulize wewe. Mbona nipo hivi baba? Sisi tukuulize wewe. Wewe unatuuliza sisi tukuulize wewe. Mama, tumetokea nini hapa? Hivi bazo unaiona hali ulikopo nayo wewe? Unaiona hali ulikopo nayo kwa ajili ya mambo yako ulikuwa unayafanya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huu, lakini bado ulikuwa unafanya mambo ya ajabu. Umeona kilichokukuta sasa? Umeona ulivyojitia aibu mtaani? Hivi fikiria. Watu wa mtaani wanakuchukuliaje wewe? Watakuonaje wewe? Vitu vingapi mzee wangu kakwambia hapa? Acha lakini ukusikia na ukuelewa. Leo hii angalia kilichokukuta. Umeelewa katika mazingira mazuri kabisa. Tena ya dini mzee kajitahidi sana. Sana na dini unaijua vizuri sana. Lakini leo hii unaamua umefanya vitu vya ajabu. Unaona kilichokukuta. Leo tumekuokota kaka. Jalalani. Yaani wewe tunaenda kukuchukua jalalani umekuwa kama uchafu. Jiangalie jinsi ulivyo. Wewe ndio mkubwa kaka. Wewe ndio akutuongoza sisi. Lakini leo hii sisi ndio kukuongoza wewe kweli? Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu umekuwa katika hali iliyokuwa sahihi. Kaka, badilika sasa hivi. Achana na ile njia uliyokuwa unaifuata. Fuata njia ya Mwenyezi Mungu kaka. Ulikuwa unafanya unakosea na ife mwenyewe umejionea. Kama ni adhabu, tayari Mwenyezi Mungu tayari ameshakupa. Kaka, jitahidi basi sasa hivi kuwa katika njia nzuri. Kaka Asman, ni wakati wako wa kumlilia Mwenyezi Mungu.
umepoteza muda mwingi sana kwenye mambo mabaya. Wewe angalia, mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe na baa, wewe na wanawake, wewe na vitu vya ajabu ajabu na magenge ya wavuta bangi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtoto wa Kiislamu kama wewe. Sasa nakuomba, wewe ni kaka yetu, niko chini ya miguu yako kaka, mrudie Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati wako wa kutubu, kumrudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema samehe 7 mara 70. Mungu wetu sote hana ubaguzi, sio mbaguzi. Kikubwa tu ukimwomba toba ya anaipokea. Anza kufanya ibada. Ikibidi sasa hivi Bwana Ochu tuongee na mzee uweze kuoa utulie. Na kuomba sana. Hiki ni kipindi chako sasa. Umri kidogo umeenda. Unatakiwa uoe sasa. Au unasemaje mzee? Ni sawa. Hapo kijana wangu ulichoongea umeongea kitu kimoja kizuri sana. Huyu anatakiwa aoe, apate mke, awe na majukumu yake, awe na familia yake. Nadhani itamfanya kwenda zile sehemu za ovyo ovyo hata kwenda tena. Au bibi vijana wangu? Nilichoongea nimeongea kitu kibaya. Ni vizuri. Mama yake. Mimi kusema nataka tukurudia kwamba nimshukuru binti. Maana bila huyu binti yani sijui sasa hivi mwanangu angekupo ipo wapi. Kwa hiyo namshukuru sana binti, tena namkaribisha katika familia yetu. Karibu mwanangu. Asante sana. Asante sana. Kwa kumfuata ndugu yenu na kumleta hapa. Angekuwa mtu mwingine angekuwa ameondoka zake, hana habari naye. Mshukuru dada pamoja na mimi. Naomba huyu sasa afanye taratibu, akaoge, avae vizuri, utaratibu mwingine ufuate. Sawa? Basi inshallah mzee, tumpeleke. Moja kraljica je si najbolja, lutka si moja, je si najbolja, lutka si moja. Bibi harusi, bwana harusi, ndugu zangu wote mlio mahara hapa, muweze kuinuka, tuenjoy kwa kucheza, tufurahi wala hata dakika kadhaa, muda ambao tunaenda kupata cha mtume. Watu wanasema wanapendeza, wapendezi, mahesabu wote naona wanavutia, shamra, mambo mazuri, mashallah. Wanamkumbatia shemeji yake na kaka yake, naona na wenzake mashoga, wale marafiki wake wa pembeni wamekuja kumpa hongera bwana harusi na bibi harusi. Naona wako kwenye shanga, mambo mazuri, mambo mashwanu, mambo yanazidi kupendeza, mambo yanazidi kumeremeta. Haya umusinireo bibi harusi na bwana harusi, hatimaye leo mnaenda kuwa pamoja. Ndugu na majirani wamekusanyika kwa ajili yenu, waweze kushuhudia harusi yenu ilivyo nzuri. Asante sana. Naomba kwanza mkae hapa, ndugu wa bwana harusi upande wa umeni, naomba mkae hapa kwa heshima na taazima. Naombeni mkae hata ndugu wa pembeni ambao umekuja kuangalia bibi harusi na bwana harusi, mkaeni hapa, nafasi zipo, maana mmepewa upendeleo mkubwa sana. Na baba harusi mnawajua, na kaka harusi mnawajua, hapo na dada harusi mnawajua, waambie wewe watambe tuone, basi watambe tuone, wacha.
Asante sana, asante sana, asante sana. Waingereza wanasema muda ni mali, kwetu sisi tunasema no time to waste. Muda huu na wasaa huu naendelea kusimama hapa, naomba nimkaribishe mzee Mapunda ambaye ndiye mzazi wa bwana harusi wetu ambaye ameweza kutukusanya mahara hapa. Naomba mzazi wangu mzee Mapunda, kwa heshima na taazima utainuka hapa, utawakaribisha na utaweza kuongea machache. Habari za saizi mabibi na mabwana, karibu sana jamani kwenye shughuli yetu hii. Napenda kusema kwa hawa binti anaolewa leo na huyu mtoto wangu wa kiume. Huyu mtoto wangu kuna mambo makubwa ameyafanya sana. Napenda kuhusia kwa mwingine yoyote aweze kumsikiliza mzazi anachokisema. Nenda msikitini, unahakikisha unaenda msikitini. So wewe unajiandaa kwenda msikitini, unamdanganya baba au mama, unakata kona unaenda kunywa pombe au unaenda kuvuta bange au unaenda kula unga. Ndio kichomkuta huyu. Mwenyezi Mungu akampa kipimo kidogo tu. Nimekaa nyumbani na mama yake na shangaa, amefungwa kamba anakuja nyumbani. Yote hiyo kwa ajili ya ukaidi. Amsikilizi baba, amsikilizi mama, amsikilizi yoyote. Wenzake wanafunga, muda wa kufuturu ameshafika nyumbani, anakwenda na muda ule jinsi unavyotakiwa. Kwa hiyo jamani, ili somo linakwenda sio kwake yeye, hata kwa wengine. Nadhani yangu ni machache. Mzee Ndumbi, una lolote ya kuongea? Asante sana. Haya, nashukuru sana jinsi mzee Mapunda ambaye ni mzazi kwamba mwanaye kapata jiko cha kuweza kumhimiza baba, swala kitu cha kawaida. Mwimize mama twende tukaswali, mwimize mama muda kama ukifika, kushirikiana yote mambo kwa pamoja. Mimi nafikiri na zaidi na mama mjali baba. Asante sana. Mzee Jafari, una lolote la kuongea? Angalau kidogo uweze kuweka watoto wetu sawa. Watu wanavyokwenda kukaa huko mambo yanakaa vizuri. Bali sasa jamani. Ndio. Hongereni kwanza. Hongereni kwa hili mlilolifanya. Sisi kama wazazi, wewe ni mtoto wangu, wewe mtoto wangu ambaye ni Mariamu. Kwenu liko mzee Mapunda. Kijana huyu ndo kwa mzee Bongo. Hili ndo ninavyoliongea hivi. Wewe utakuwa wako mzee Mapunda, kijana huyu ndio wa kwangu. Mimi nitatuma huyu, wewe utatumwa kule. Jaribu kumheshimu mume wako muda wowote. Ukiona anazidisha labda muda wa usiku, anakuja saa 5, saa 8, saa ngapi, tuambie sisi tumkataze. Asanteni sana. Mdogo wake na bwana Bongo, kakake. Una lolote la kuongea? Hiyo yote faida kwa watoto wetu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru kwa jambo letu hili limefikia mwisho. Mimi ndo kaka wa bwana Bongo. Nimesimama hapa kuwapa nasaha vijana wetu ambao kwamba tumewafungisha ndoa. Leo wamefanya jambo la heri. Kikubwa tunachowaasa wazingatie masuala ya dini, ibada kwanza. Jambo la pili, waheshimiane. Kama kuna itilafu zozote, basi tunaomba watufikishie sisi wazazi, wasizitoe pembeni. Maana jambo la ndoa ni jambo la msingi, jambo la heshima. Jaribu kuheshimiana, mpendane, muhimizane dini. Nawatakia heri katika maisha yenu mapya. Mungu awabariki.
Una lolote la kuongea? Kaka, njoo nawe utie mawili matatu kwa faida ya watoto wetu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ana shemeji yangu, unaniangalia kwa makini. Nakupa dada yangu Mariamu, mtunze kama nilivyomtunza mimi kaka yake. Sina nyingineyo zaidi. Haya jamani, mimi nadhani wale waongeaji wote wameshamaliza. Nitaka kusahau mama watoto, zunguka huku na wewe upige mawili matatu, na shangazi vile ataongea, utamwachia shangazi na yaongee. Huyu jamani ndio mama watoto, ndio mama mapunda huyu. Haya, shika maiki. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Asanteni. Napenda kumpa pongezi mwanangu Ochu kwa hatua aliyoipiga kuoa. Ni hatua nzuri sana ambayo vijana wengi wanashindwa, lakini mwanangu leo ameweza kuoa. Nampa hongera sana mwanangu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwatakia heri na baraka wakaweze kuishi vizuri. Asanteni. Asante mama mapunda. Mama shangazi, shika maiki hapa na wewe upige mawili matatu kwa faida ya watoto wetu. Asalamu alaykum. Mimi kama shangazi ninayo furaha kubwa, hasa siku hii ya leo. Tulikuwa tunatarajia sana kufika. Nashukuru Mungu kama tulivyoitegemea, na sasa hivi imeenda salama. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, watoto wetu Mungu awalinde. Naongeza tu kwenye ibada, kuheshimiana ndio jambo la msingi. Yote hayo ni ya ziada. Asanteni. Moja kiralica